bismillahi rrahmani rrahim alhamdulilah wassalatu wassalamu ala rasulillah salallahu lihi wl wa lihi wasahbihi walah ndugu zangu wasikilizaji na watizamaji wa hii programu yetu ya kila siku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu tunaendelea na programu yetu kawaida ya uislamu ni dini ya kweli na leo tutaizungumzia umuhimu wa elimu umuhimu wa elimu naam tunaozungumzia umuhimu wa elimu kama mnavyojua ndugu zangu kila mtu anajua kwamba hakuna jambo linaweza likapita lika na hakuna kutengamaa kwa kitu pasipokuwa ujuzi kwa hiyo muumba, muumbaji ambaye ndiye mora wetu wakati anaipanga dini anaipanga dini ya uislamu aliwekea mwenendo wake na mwenendo huo ulikuwa ni kuisoma kila jambo linatakika au linatakiwa mwanadamu kufanya kabla hajafanya kabla hajasema kama alivyosema imamu bukhari rahimahullah katika kitabu chake amesema kwamba alilmu qabla al wal waalamal ujuzi kupata elimu kabla haujafanya jambo lolote au hujasema jambo lolote kwa maana hiyo hiyo yenyewe huo ndio dini ya uislamu yani dini ya uislamu haimtaki mwislamu ambaye haifahamu dini unafanya ibada ambayo hauna ujuzi nayo ndiyo kwa sababu tutakavyoendelea tukajokuwa na maafa au matatizo yanayokumba mwanadamu kuyafanya mambo ambayo hayana ujuzi kwa njia hiyo hiyo aya ya kwanza iliyoshuka kwa, kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasalam aya ya qorani ilikuwa ni kweysurat alaq allah subhanahu wataala aya ya kwanza kabisa ka katika sura hiyo alianza na kuambia mtu kusoma kumwambia muhamad wasallam akamwambia kwamba soma iqra soma wewe muhamad ira bismi rabika ladhi halaq soma kwa jina la mola wako soma kwa jina ya muumbaji wako ambaye kaumba yani kaumba kila jambo kaumba nini alitujibu katika aya ya pili khalaqal insana min alaq allah subhanahu wataala ta'ala kaumba mwanadamu kutokana na la maji alimuumba mwanadamu kutokana na tonde la maji hiyo ni qorani ukiwauliza watu wa sayansi leo watakwambia vipi tonde linakuja kum... sisi wote tunajua lakini wanajua, sa... wanajua zaidi wale ambao wamesoma wakapata elimu ya namna mtu au binadamu anavyoumbika kutoka katika kutoka kat... ka, uh, nyakati na nyakati na nyakati hii yote ni elimu pasipo elimu hakuna chochote kitakachokwenda kwenda mbele ukitaka mafanikio ya ya, ya uhai wako hapa duniani itakubidi usome ujue la kufanya hiyo yote ilimu lakini ndugu zangu elimu ya kwanza kabisa ni elimu ya kumjua mola wako ni elimu ya kumfahamu mola wako ndiyo elimu ya kwanza kabisa mwanadamu unata, unatakiwa au unapaswa ujue kabla ya lolote ambalo unalihitaji katika, katika uzima huu wa duniani lazima kwanza umjue mora wako lazima kwanza umjue muumbaji wako umjue ni nani umtofautishe na jambo lolote lile ambalo watu wanaweza wakamfanikisha au wakamfananisha kwa hiyo elimu ni jambo kubwa sana ambalo ambaye anataka maendeleo ndani kwake nyumbani kwake lazima asome unataka maendeleo katika jiji lako lazima usome unataka maendeleo katika uh, katika mjitamaa ya watu lazima wasome unataka maendeleo ya nchi lazima usome yani kila jambo lolote linatakiwa elimu elimu ni pana elimu ni pana lakini elimu kubwa sana ambayo kwa kila mtu anatakiwa hii jambo awe nalo lazima alipe umuhimu wake ni kumjua allah subhanahu wataala ni kumjua muumbaji ni kumjua mora wako ni kumjua nani kakuleta hapa duniani umtofautishe na vitu vingine baada ya kumjua itakuletea jambo la kujua wewe kama tulivyotangulia kitu gani unatakiwa ufanye kwa nini kakuumba anataka nini kwa hiyo elimu ni jambo kubwa sana katika uislamu bali uislamu haumtaki mwislamu ambaye haufahamu kwa sababu umeumba kwa ajili ya ibada ndiyo tatizo, sababu ya kuumbwa je utaabuduje bila elimu bila utaabuduje bila kujua ambacho namna ya kuabudu na huwezi kuabudu utakavyo lazima uabudu kama alivyokuamurisha mola wako lazima uabudu kama alivyokufundisha mtume Muhammad sallallahu alehi wasallam kwa hiyo yoyote yatakiwa uwe na elimu ndio sababu allah subhanahu wataala uh, alivyoteremsha sura hiyo aya ya kwanza alimwambia mtume alaihi wasallam kwa sababu gani tunavyojua au uh, tunavyojua ni kwamba katika sira za mtume Muhammad sallallahu alihi wasalam alizaliwa alikuwa ni yatima Al, alile, alilelewa ni yatima wazazi wake walikufa mdogo baba yake kakufa iko tumboni la mama yake kama wanazioni wanavyosema kwamba alikuwa na wa miezi miwili ndani ya tumbo la mama yake kwa hiyo hakuona baba yake hakumwona alivyozaliwa katika miaka sita akafariki mama yake Muhammad akiwa na miaka sita kwa hiyo amekaa au ameishi katika udogo wake ni yatima ina maana mtoto yatima anakuwa hana uwezo tena wa kwenda shule hana uwezo wa waku, kusoma kwa hiyo alikuwa mtume Muhammad SAW hakwenda shule hajui kuandika wala kusoma kwa, ilikuwa ni lazima jambo la kwanza kwa sababu umuhimu alikuwa anataka apewe alikuwa Mwenyezi mungu lazima amfundishe kwa hiyo kwa kumfundisha aya ya kwanza akamwambia iqra soma yewe muhamadisallam da uh, sira inavyokuja Jibril jibrili salam alimjia mtume alayhi wasallam wakati iko kwe, kwenye pango kwenye pango linaitwa uh, alhira akamfinya akamwambia ndio akimwambia hiyo aya namwambia iqra Na, soma akamwambia lestu ana biqari unanambia kusoma mimi sijui la kusoma sijui kusoma sijui wala kuandika nitasomaje nitaandikaje akamwambia iqra bismi rabika ladhi halak soma kwa jina la mola wako aliyekuumba au aliyeumba aliyeumba kila jambo basi hapo sallallahu alaihi wasallam akaanza kufanya nini akaanza kupambanuka na kupata عليم بلا يكواندك أو كسوما سهم يو يوتي بس نجبري لكوكو الله سبحانه وتعالى كوبيتي أنجيه يجبري عليه الصلاة والسلام نعم اقرأ وربك اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق ابو تزامة أكمو أمبع بيولوجيا كبو سانة أكمو soma kwa jina la mola wako aliyeumba ambaye kaumba mwanaadamu kutokana na tone la maji hevu tizama alivyomwanzia huko yani alimfanya daktari kuyajua mambo aliyoko watu wanasomea miaka yeye anasoma kwa wakati mmoja hii inamaanisha kwamba ukubwa wa elimu kabla hajafanya lolote kwa sababu mnyezimungu anamtengeneza kuwa ni nabii ambaye kuwa ni mtume wake atakwenda kuwafundisha watu sa kuwafundisha watu lazima wafundishe kile anachokifahamu anafundisha watu kile anacho, kijua kwa vizuri na hii ilikuwa ni muujiza kwake mtume Muhammad SAW kwa sababu watu ambao walikuwa wanaishi naye wanamjua vizuri kwamba huyu mtoto hajawahi kwenda shule hajawahi kwenda shule hajui kusoma wala kuandika lakini anayasema mambo anayafundisha mambo ambayo ni ya watu ambao wamesu, ni watu wasomi sana na ni watu na, na haya yanaendelea kwanzia ya siku aliyoyapata na wakati huu na mwisho wa, na, na mwisho wa dunia itakuwa yanafanya kazi kama vile inaendana na nyakati zote za watu kwa hiyo allah subhanahu wataala kamfundisha kamwambia uh, jibril soma kwa jina la mora wako aliyeumba kaumba mwanadamu kutokana na tonde la maji alladhi ambaye mora alama alinsana ma lam yalam mwenyezi mungu ndiye kamfundisha mwanadamu mwanadamu gani huyu muhammadi sallallahu llahu wasallam wasalam ma lam yalam ambaye mambo yayo alikuwa hana ujuzi nayo kwa hiyo kusoma hii ni jambo uh, aya ya kwanza iliyoshuka kwenye qorani kwa mtume Muhammad SAW kwa kuonyesha umuhimu wa kusoma kama tulivyotangulia katika maneno ya bukhari aliyo amefanya uh, katika kitabu chake akaweka mlango mzima mlango mzima wa kuonyesha kwamba hakuna jambo lolote hata huu unataka kufuga mifugo nyumbani Ha, unataka kufuga mifurugo nyumbani kwako lazima utizame usome ujue vipi hii mifugo utaifugaje unataka kulima unataka kuwa mkulima mzuri lazima usome ujue vipi mlimaji anataka akitaka kufanikiwa katika kulima kwake awe ni mkulima ambayo anafanikiwa na a, anavyoli, anavyolima kwa hiyo kila lazima awe na ujuzi unataka kuendesha gari unataka kuwa ni dereva mzuri lazima uanze kusoma ujue namna ya kuendesha gari ufundishwe ukaye pale na mwalimu akufundishe kwa hiyo jambo lolote duniani linaendana na kusoma kwa hiyo mtume wa muhammadi a salam natu, anatuambia kwamba awalu ma khalaa llahu huwa alqalam la kwanza kabisa mungu kitu alichoumba katika viumbaji vilivyoko viri, hapa duniani cha kwanza kabisa ilikuwa ni kalamu kalamu inafanya kazi gani kalamu kazi yake ni kuandika na kile kilichoandikwa ukitaka kitu kuwa na na kuhifadhi vizuri kilichohifadhiwa vizuri kinahifadhiwa na kalamu ina maana hii kalamu kusoma hii elimu inadhibiti vitu vingi inathibiti vitu vingi ukitaka seli yako iandike alakini vitu vingine kama nikufikiria hakuna atakayejua unachokifikiria na, ha, na, na ukifa au ukiondoka lazima hakuna, hakuna tena sehemu ya kuchipata alakini mambo yaliyomu kiisha yandika basi kalamu huhifadhi kila jambo na ili haiwezi kupatikana ila kwa elimu kwa hiyo cha kwanza kilichoumbwa ni kalamu thuma qalalahuktub mungu akayambia ii kalamu akayambia andika sasa kalamu iandike nini kamuuliza ya rabbi e mora wangu niandike kitu gani akamwambia andika yale yaliyoko na yale yatakuweko na yale yote atikayowakua basi karamu hapo hapo ikaanza kuandika kila jambo ikaanza kuandika kila jambo kama alivyoiamrisha mora wake sasa hapa tunaona kwamba kusoma au kuru, kupata elimu ni jambo kubwa sana katika mwanadamu mwanadamu ma maisha yake hapa duniani maisha yake ya kesho a akhera yataka awe ana ujuzi sasa ujuzi ambayo ni mkubwa kabisa wa kwanzia kabisa hakuna ambaye anaruhusiwa kukaa bila kuujua na kuufahamu hii elimu hakuna ambaye anakubaliwa kukaa bila kuifahamu ni elimu ya kumjua Mola wake mora wake nani ni elimu ya kumjua vipi atamwabudu mora wake anaabudu mora wake kivipi kama hatojua namna ya kwa <coughs> hatoisoma dini kujua namna vipi atamwabudu mungu basi ataanza kuabudu mwenyezi mungu kwa, u, kwa, u, kwa, kwa ujinga na atakuja kuiharibu ibada kwa sababu ibada nayo ifanya haina haina chimbuko na chimbuko ni mwenyezi mungu aliloliifundisha kama alivyomfundisha muhamadi sallallahu alaihi wasallam tulivyotangulia katika aya sasa elimu ni jambo zito sana katika, wa, katika maisha ya mwanadamu maisha yote ya mwanadamu unataka kuwa nini unataka kufanya nini lazima usome lazima usome kwa hiyo ndiyo sababu uislamu haumtaki mtu ambaye haujui uislamu haumtaki haupendelei mwanadamu au mwislamu yoyote mme au mke kuishi katika uislamu bila elimu na kuna elimu ambazo hizi ni lazima kama elimu ya kumjua mungu ambayo ndiyo aqida ambayo ndiyo tauhidi lazima hii kila mwanadamu kila mwislamu aifahamu vizuri sio kwamba ni ya kuwaachia hawa wasomi waliosoma mashekhe la lazima kila mtu katika kumjua mnyezi mungu kuwa na akida nzuri hapo atakuwa ni mwenye Kuso, lazima ajisomee yeye mwenyewe peke yake kwa hiyo anatakiwa yeye mwanadamu awe ni mwenye kuifahamu vizuri ibada ni mwenye kufahamu vizuri nani anapaswa kumfanyia ibada hii ibada ni elimu ambayo mwanadamu unapaswa penda usipendi tafuta wakati wako fanyi unavyofanya lakini mwenyezi mungu haabudiwi kuwa na elimu elimu ni nini elimu ni, kum, ni kumtoa mtu katika giza kutojua na kumuweka katika nuru katika mwangaza wa kuelewa jambo analolisifanya kwa hiyo ndugu zangu nawahusieni na, na kuihusia nafsi yangu kwamba tuitafute elimu ili tujue kumwabudu mwenyezi mungu vizuvi vilivyo na tujue ni mungu gani anapaswa kuabudiwa wa akhir dawana rabbil alamin wassalamu rahmatullahi wa barakatuh